Hello this mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi Jinsi kitchen, na leo nimewaletea namna kupika half cake laini na tamu sana. Ukipenda video hii usiache ku like, ku comment na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Kwa kwanza utakuwa na unga wa ngano kilo moja, utaweka baking soda kijiko kimoja cha chakula, baking powder nimetumia hiyo ya zester nusu kijiko cha chakula, chumvi kiasi kwa ajili ya ladha, sukari kikombe kimoja. Halafu tuchanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, utaweka mafuta nusu kikombe na ukoroge vizuri mpaka mafuta yachanganyikane vizuri na unga. Kama hivyo utakuwa unafanya na hutaki kuruka hii sehemu. Yani uchanganya vizuri mafuta na unga, vichanganyikane vizuri kabisa. Yani hata ukishika hivyo, muona inatengeneza kama donge. Baada ya hapo utaweka tui la nazi, vikombe viwili, lakini utakuwa unaweka kimoja kimoja kwanza. Na hili tui nimelichuja mara moja tu. Teka kwanza kikombe kimoja ili kuepusha lisitote sana kwenye unga wako. Utakana vizuri na ukiona halijatosha ndo utaendelea kuongeza sasa tui lingine. Na huu unga hautaki kukanda sana, kanda tu kiasi. Kama hivyo iko tayari. Baada ya hapo utakata madonge mawili, lingine ndo tutalisukuma vizuri ili kukata sa shape zetu za half cake. Utasukuma kiasi, yani lisiwe jembamba, sukuma tu liwe nene nene ili half cake zako ziwe na nyama vizuri. Na utaanza kukata size ya half cake yako ambayo utataka wewe, ama shape ya half cake yako. Kata kama hivyo kiasi. Kama hivyo nitatoa hiki cha kwanza huku pembeni ambacho hakina shape ili half cake zangu ziwe na shape nzuri. Baada ya hapo nitakata size ambayo iko kama hivyo. Muona, utaweka pembeni. Utakata hivyo hivyo mpaka zote utakapomaliza na size ndio hiyo, yani siwe nyembamba, iwe nene kiasi kama hivyo. Baada ya hapo weka mafuta yako kwenye moto, na mafuta yangu tayarisha pikia awamu ya kwanza. Mafuta yako asipate moto, yani yawe ukidumkiza hata kidole kisichomeke. Mafuta yako yawe baridi kiasi. Baada ya hapo utawashi, yani utakuwa unacheza na moto, utakuwa unaongeza kiasi kiasi mpaka moto wako utakapochanganyia vizuri ama mafuta yako leo yanachemka kama hivyo. Na usikoroge mara kwa mara, half cake zako zitaingia mafuta ndani. Ukiona imepiga brown vizuri kwa chini ambayo utataka wewe, ndo utageuza. Na hapo mafuta yako yamepata moto vizuri, tuko nageuza kama hivyo, muona zimeanza kupasuka vizuri. Tuko nageuza kama hivyo na zitakuwa tayari kwa kuziacha tena zipige rangi kwa upande wa pili. Baada ya kupiga rangi kwa upande wa pili, utatoa keki zako, zitakuwa tayari. Ukishamaliza zote kuzitoa katika mafuta, utaweka mafuta yako pembeni ili yaweze kupoa na kuendelea kuchoma zingine. Hakisha unaweka mafuta yako yakiwa baridi. Utatoa zote kwenye mafuta na hakikisha unachuja mafuta vizuri. Toa hapo weka kwenye tishu kama huna, sio lazima kuweka kwenye tishu, lakini chuja mafuta vizuri zisiwe na mafuta mafuta. Utaziacha zipoe, ama kama utataka tu ziwe za moto moto ule, sio mbaya, lakini ni laini sana kama hii unavyoziona, hazijaingia mafuta, ni tam tam sana na zimeiva ndani vizuri. Kama umependa video hii, please usiache ku like, ku subscribe na kutufollow katika social media zangu, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Jinsi Kitchen. Na watakia siku njema. Bye bye.